Na hiyo ni nini ingine? Kuna kitu ziko mingi. Yeki iko moja. Nona. Ewu, kai. Iyata sisi gari ni bangi. Yani mwesha rudia bangi buwana. Na kesho ni shule. Anyway, no, leave this one. Mdajana nayo? Anyway, leave this one. Lewe, mwana ni mwana ni de hadoto kukura iratu? Shia tikulu? Na kekeke? Unabia na karamu na kitabu. Izo mcha pata ama? Nanunu? Hatuja pata. Nanunua. Huko na bag? Pana. Ilipiana 200 mnyoleo. Muli nyoleo? Ona style nyo muli nyoleo. Nalilwambia shule ya mtakani kunyolewa styles. Na wewe? Hata wewe? Leo utarugire ati sisi nimesema mnyolewe vizuri ule mtakuwa presenter pombe ya shule. Unajua utupea pesa mingi tukanyoro aster ya pesa mingi. Hapana. Haya, bag na nini nyingine? Kitabu. Na kalamu. Haya, niwaambie mfanye research pe tunanua kiatu mlipata? Mimi nilipata huko soko mjinga. Hapo soko mjinga? Pesa ngapi? 600. Ah, hiyo si pesa mingi sana, lakini tutatafuta. Mnisaidie kutafuta bwana. Haya, vitabu nitasota, uniform nishapata. Sasa, so roshio, madha? Tulekana ile madha? Saa 2. Hapana saa 2 hapana. Beta kukuja mapema saa 1. Na ukiwambia ni saa 1, 6:30 unakuwa hapo hiyo area. So that 6:45 hapo tunatoka. Ndio saa 1 tukue wapi? Shule. Sasa, haki mbadilishe hii tabia. Sawa? Si tulikubaliana? Zini mataka kukua na magari kubwa kubwa. Na manyumba kubwa kubwa. Na mafamilia kubwa kubwa. Bas, mwachane nayo. Sawa sawa? Sawa. Tuonana? Sawa. Nyinyi, ebu kujani yapa? Simameni yapo. Ni saa ngapi mnafika shule? Saa mbili. Tuliaganda mwe mnakuja saa mbili? Hapana. Ni nini kibaya? Tulikuwa tunajipikia chai. Mnajipikia chai? Hakuna mtu mwingine wa kuwapikia? Hapana. Sisi tunapikanga na mikebe. Mnapika na mikebe? Kwa hivyo sasa mtakuwa mnaingia hapa ule wakati mnataka? Hapana. Nishaipotea kuangalia ni saa ngapi. Tuliaganda mnafika hapa mapema. Na ukiingia hapa unakuja na school uniform. Ini school uniform? Hapana. Tutabaya kesho. Wacha kuniambia nyaga, kuwabaya ni nini? Msilete lugha ya mtaani hapa. Hapa ni shuleni na lazima mvae kama wanafunzi. Sawa sawa? Hebu jiangalieni. Angalia hairstyle ile mko nayo. Hii ni nywele ya shule wanafunzi. Hii mwalimu tulinyora huko Wanjao. Wanjao nini hata mnajua kwa Wanjao? Kwa. Nataka mkuwe smart kama wanafunzi. Sawa sawa. Kwa hivyo huyo nyaga mwambie asipoanunulia uniform, kesho sitaki kuwaona hapa. Hapa tunataka full uniform. Mwanafunzi akiwa smart. Sawa sawa. Angalia hata viatu. In the school. Tutabaya kesho. Sawa? Sawa. Hata naogopa mtaletea watoto wangu glue hapa. Ni nini mmebeba? Hebu nione. Nini hiki mmebeba? Nini simu mwalimu. Unaleta simu hapa shuleni? Nilisahau nikakuja nayo. Sitaki kuona simu hapa. Mwangalie wewe hata ma bling blings Nini rosary? Rosary ya nini? Sisi hatujui kuomba. Hakuna rosary kama hii. Sitaki bling blings hapa kwa shule. Nataka mkae kama wanafunzi. Sawa sawa? Lazima mtii na mkue kama wengine. Sawa? Peter. Ulikuwa rambiria. Nini? Rambiria. Nyanji. Ure zete ugo. Mwende kamuli ndo mkiru makiende. Nini jine kia kwa? Ya, mwende kato mani. Mwende kia mwende. Aya, nenya kari nge? Ni mani. Na wakile nemo ni ale peru sahi pala kilisi meti mwende kia. Nga yike nge mwende. Nga yine ya mwende kia. Iko isi nya kara tu kawega. Nga yine mwende kia. Nga yine kwa labi ya tina nami sukuru. Kama umaratu wali kwa sukuru. Metukure wali na mwende kia. Mwende nuluko wala kipura wala kire ya. Ayo mwende kia. Kamwende kia ratu sitira kune ya renda kure ya. Ni. Ayo mwende kamwende ndongiru maki. Ayo kia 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 kure ya. Tukona. Ava ndongiru mata ayo. Angu ira kwa bai. Tia terere wa ugu mwana.
kamore anana tumenyeti muno kututhesa isa ba lakalaka ai gege no agya ko ringi tige kuye ke vai kangu irage kina ene kina ne akure no mukona ai minane iti ndaka niwe namwe kangi araka zora thaka kahora atia niwe saba adi mori kumantu auto ke aba gomi ai gege ke yako gege minane Raka we. Yeki bayi. Rasinda. Ai. Kamu ni rasa kapoka. Ai po kandu. Ai nana kyo yenya ba. Ya. Ai. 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 Mana hatia? Eh. Mereka. Katuraka. Katuraka. Dukuru. But I promise as I get some money nego muteithiriria. Sawa sawa. Ndio tuna uru na ithu ratwara. Eh ni inywe ire eh alafu inywe mufuaterire eh tigwo kana murenda atia ni niguo ora jeri ukenda kuthie ku ni boarding ukenda boarding nawe lions boarding kana ni day school ni day Afwe we na mitumbuko mi ta ta negera kanyamuka uwa hita na house. Wicheke ne thi Ona divi mo. Hmm? Twari ni ati ya maudu maya. Togo totira. Ne nanga. Tune turatigire nikete mutigo. Eh ti mutigo yi? Ni undu waki. Kime geki anganiro na tako ningi pata gutika. Kwanza ndo nathire kanitha. Acha. Iwe. Ni ne drathire. Iwe. Nathire. Eh. Na my boy ne nathire kanitha. Acha ni ndi athimani. Ni ndo aki. Ni ne nguo cia kanitha dide. Nguo cia kanitha ni ndra he ani re nguo. Ni ndi he wadi. Oyo arakorire twagayana. Mwagayana ciothe. Iwe uhathi kanitha mwa ujeri watia. Turerirwo twendanage. Harafu. Na dukaruma na ke mundu mukuru gukira dukamurumage umwe gitiyo uyo ngikuria atiri eh wendo ni ukona kana haya gamwine eh wendo ni ukona kana haya gamwine acha alafu ndamwirire kahindu ngukwenda gukoroma chokora nginyari you want to live in streets no ngukwenda uguo acha unenda atia kuthi school alafu tuzome tutike andu wega muko maisha manyuma theremei ngure manyumba magari mukore na bia andu agoroi alafu ni muko tiona na gamu ishi asa na mudo wako eko kinyajui ne murwaru ne ameririe dawa ile aturaheanire nyu muko muonara na atia ai behave atia kuna improvement kana sio dawa ni iramuteithi ne chamateithia alafu urugatia Ni mwega ega no na araturwa barini. Na kwena tupu ingine zini. Kai, idea wa ilimu. Na ura tu ugo isi iragia. Takura, mwuru guri. Dira mwona mena shokora kwanza. Aka hea guru, aka gushia. Kama kane ya nere dia guru. Takura hatu tiri mwana. Wani? Sibia ga ugua. Sibia ga ugua. Wee, ina mera piyo. More ina ama. Ngongori. Ngongori. Eke ne kirati. Ndiyo ne kirati kia nako. This is too bad. Umenye uguna uguwa ndo mato nyaka indi al-shabab. Ruta jira tiriri. Mwana mudhomu mudhomu ri. Nu aku tukana na kire. Wemuru. Karena kau pada kau dia tak batal.
Hai. In. Ugo, rungu ugo. Ini dia. Oi, dio. Wako na? Eh? Wako juza. Tu 15 years. Tetokinyo. Dakwira tiriri. Oyo oyo ri, afati kulala for the view. Yani nyaga wewe kubangi ndio umeanza kuua. Nanga tiko kukoka. Usikuje pande hii. Nyaga niki kiyo. Are you sick? Wambirile kunywa vangire nyaga. Ulianza lini? Nini nyoga paka. Kani shut up. Ndio kufangi. Ndio ile kunywa kahara ndifu. Ini orang ngintip motor, lu orang atuaru atuaru di garis tuh tinggal tuaru sekurus. Ini orang ada
unatuonyesha tabia gani nyaga? Daddy, mam. Ukanywa bangi nyaga? Wewe wamona na nginywa nginya thigara? Ndio kunywa bangi, uvute bangi wewe. Mam, mimi need you. Kwenda. Saidia polisi, utapiga polisi. Sugoje wamalizane wewe. Tungojeni. Hamu nataka tufungwe wote. Tuongoje kwanza ili tukienda hapo saa hii tutaambiwa tuingie kwa ndani sisi wote. Na mchukue msionekane. Aki kwa nini mamake anakuanga hivyo? Wewe mimi sijui. Wewe pia anakuwa mkali. Ni kutoka kitambo. Sio ati anaanza. Yule anaweza chapa mtu. Huyo mtoto wake anatufanyanga mambo mazuri sana. Eh, hata tumtetee. Hadi. Lazima. Jana, utai kau anda. Ada. Aku ini. Ini. Kucok anda, kau kota itu akan ada. Rekshak jana. Ah, sawa, wachana nene wewe. Enda. Enda. Hebu kuja. Utani kuambia. Sasa uko na huko tena. Unasikia? Nimesikia mkubwa. Usileto hapa tena. Nimesikia. Unasikia? Ndio mkubwa. Enda. Sasa
sasa huku ni wapi ninaenda? Seriously? No, tafadhali Jera, maitaigana, ngona kana maitagiri. Tarivia, nyuru, ta, nyaga, nyaga, atirivia, nyuru, nyaga ikawo, nyuru. This life na, Ama nirudi ata yo police station. Kavaruma ade. Nikage huko tudukwe na irio gutire mundu akongugira jikaraga kuna una gutire stress. I live in peace. No dai gira mushie for ajira thi mushie dira thiku sincerely where am I going? Anyaye sto strict stress. Strictful, stressful. Hapo kuna shanga utasema nini? Yaani, unatio ijuge ati. Asio ni ashi aligo kuga. Nakafaa kui maitaika na we. Marafu Jera. Dati, daageli yako mera ule dereda kuika, matireda kuigua. Da mera ule, matireda kuigua. Ama niacha kusaidia watoto. By the way, no daga kuma TPI, magutivyo no. No. There should be a plan B. Some people must understand here. By fire, by force. Nyaga. Ta uko kale ta ebuka hapa. Ya apa? Wait, tokyo kita ni kita tokyo kita jaga. Orang itu lah, orang itu lah. Kita mesti siapa siapa. Ah, no, kau tahu ada yang kau boleh jalan jalan. Nanti kau jalan jalan romantis. Jaga. Kau ada keluar kan? Nego kau teruk kan? Because you are capable of anything. Yes. Kau ada keluar, dah ada keluar. Atau ada keluar dia? No. Kau ada keluar. Kau ada keluar dia dengan tujuh kita ada keluar dia. Angkanya waktu orang kau tidur nego ada keluar. Asa dare kiri yone body. Tena body. Body no. Body wali ya. Wali ya biasa gana. Kana ne free board. Dare kiri yone body ya giri komi. Wali ta kom wali ta giri komiko. Jaga no na o ne mokola. Wait. Wali ta giri komiko. Wali ta giri komiko. If you're not a drug dealer, giri komi wali ta ko. Umeto abi erufu komi jaga. Na iya tuki kuambia wewe ne mokola. Erufu komi wali ta ko. Ne rata kwa masha gama adutira. Ari kwa sio. Na tutia na kuwa na kuku na morata. Have you ever seen you with any friend in this house? Ni shukuri ya tutia kana shio. No wonder. Kuja. Oka. Taoka. Kuna kitu naona. Ndio hiki. Kai. Kai mwana. Kai. Nyako tuikita na mama ina wa mori nyoni. Guru. I get you now. Ungire akurutone chokora te nyaga juari juari juari. Ino ni fang, ino ni drag zi. Ngana ni yoke na dina nawe. Kapani. Kapaka. Wenda kisa. Rudi hapa. Ni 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 ni